nilipoelekeza tena katika ombi na shukrani kwa mheshimiwa wetu Joseph Pepela kwa mazuri aliyofanya katika constituency yetu ya Saboti. Namuombea Mungu apate kumbariki na kubariki kazi yake aliyofanya, na pia amwezeshe, mpatie baraka, amwezeshe akaweze kufaulu wakati ukifika. We have really done a lot of projects that we cannot even count. Honorable Joseph Pepela, you are our next MP. We pray God to give you strength. We pray God to give you the potential. It is very bitter when you young people are broke and begging, but you want an opportunity to fix our brothers and sisters. Honorable Joseph Pepela, we wish you well, our incoming Saboti MP. You are very, very strong. Umefanya maendeleo mengi sana ambayo hatuwezi hesabu. Mheshimiwa Joseph Pepela, wewe ndiye mbunge wetu kutarajiwa. Tunaomba Mungu akupe nguvu na uwezo. Ni uchungu sana kuona vijana wakiwa maskini na wakuombaomba. Tunataka nafasi ipatikane ya kuwaajiri vijana. Tunakuomba Mheshimiwa Pepela kwa uchaguzi ujao kwa ubunge, Mungu atakusaidia. Mheshimiwa Joseph Pepela, mwanawe parole maendeleo kama savi. Niko hata wanyala abalatawe. Umusabo mwami ahwe kamani ende bunya liko. Ulivurafu sana ubo na basoleli ya bakhana be kamani, yani vijana ya basaba saba kubela mutambi, yani kumutambo na mwakusota wenye nafasi enyole ya kuandika vijana kimilimu. Uza bilo umami umano efe uburobori uburobori uhobuicha webu bungi. You fixed Chepukaka Secondary School when it was abandoned after the roof was blown off. This shows how you really care about our schools. You supported all schools in the constituency with games kits. Some are being used to till today. You built a bridge in Ilhome Secondary School and Shanti Child Care Center in Kipsongo. You built an abolitionist block for Makhele Primary School after its closure for lack of sanitary facilities. Wakazi wa Saboti wanataka kukupongeza sana. Ulipoanza siasa, uliweka mbele masomo, afya, kazi kwa vijana na miundo msingi. Ulifanya miradi mingi ya maji, kupunguza kutapakaa kwa maji kulikoshuhudiwa. Ulifanya mradi pale Lohome karibu na boma lako, Maeni, Lohome, Bondeni, Machewa,
Muroki, Nasianda, Sitabicha area. Va menyo be saboti, menyo huwa ori om engaliko. Gewanja siyasa, wale ebweni kamasomu. Afya, kimilimu. Kimilimu huvijana, ende nisio, wala angavali, infrastructure. Yani mulusungu wasi. Wakola miradi kimi savi sana. Kia kamechi, abele kamechi, ake irabandu. Wakola muradi, tolokome, embinende, awo, emaeni. Elokome, bondeni, machewa, emuroki, endesi tabicha. Wosi wakola, miradi. Saboti residents wish to give you their sincere gratitude, Honorable Joseph Pepela, the incoming Saboti MP. When you started your politics, first of all, you prioritized education, health, youth empowerment, infrastructure, security and social welfare. You did water projects to reduce waterborne diseases that were so rampant. You did a project at Lukome next to your home. Maeni, Chemichemi, Bondeni, Muroki, Nasianda, Matisi, and Sitabicha area. Inafurahisha sana kuona umewachukua vijana ukawaweka mahali tofauti tofauti. Uliwapeleka vijana kwa shule za kiufundi kama kuwa madereva, wakiwemo madereva wako Petro na Osika. Umewekeza sana katika makanisa mengi. Umewajengea nyumba wasiojiweza, ikiwemo Kisiero, Kibaraki iliyoko Saboti. Ulibusa angafubu kali sana huvo nombo wayetile vijana wakali. Wabara kum nafasi fulani. Waba ilesi somelo. Atabu walalaho. Petro nende Osika. Bacha driving. Saisi no wali bande reva bo. Waya tile chika nisa chingali. Walichika nisa. Waya tile chingali sana. Chikelesia yani rendement chikelesia waya tile chikelesia chingali sana warambe bomba khile bakhenyala tawe chinju ne limo Kisiero nende Kibaraki usaboti. It is very impressive that you have invited most of us to the farewell batch. You took several youths for driving, including two of your drivers, Peter and Oscar. You also invested in church. You supported different church programs. You have built houses for the needy, including Kisiero, Kibrak of Saboti Center. Ulitengeza shule ya upili. Shule ya upili ya Chebukaka ilipokuwa imeachwa. Hii ni ishara kwamba unazipenda shule zetu. Ulisaidia shule nyingi sana kwa kuwapa games kiti ambazo hata leo zatumika. Ulijenga daraja
kwa shule ya Luhome na kituo cha afya cha Shanti huko Kipsongo. Ukajenga jiwe la kisiasa kule Mahele katika shule ya msingi. Baada ya kufungwa kutokana na ukosefu wa vifaa vya usafi, Umani womba kasi somelosia Chebukaka wali Chebukaka Secondary School was Omwalimu Dennis Waranami Waba head boy wange St. Thomas Aquinas Capretto was Hoya wala mako Manuefwe Dennis Osomi abana Mulai Olimwalimu Mulai sana wa physics Tulila kentienjo Somi abana ba Mulai sana Bakana Bakatila biso mbotawe Asome Mulai ko Waya tabiso melo Bikali sana Kuba kulila chikemu skiti Hata waleo kisi uni Womba eda raja elhome esukuli Nende situ osie Usiliri Esha anti emakhele primary Abele Ya basifunga yani kubela Sisi yaba nende kifaa Yebu safi tawe. When we come to administration, we have built more and more offices for our chiefs, like for example Matisi area and Mile Tatu near St. Joseph's. You bought in infrastructure for Machewa Secondary School and also did a harambe for her to help construction of a dormitory. You took the needy children to boarding schools, I mean high schools, from Kinyoro and Mengo. Some of them are Diana and Jacinta, and now some of them have passed ready to join universities. Mheshimiwa Joseph Pepela, wewe ni kiongozi unayependa maendeleo. Tukija kwa masuala mengine, umejenga afisi nyingi sana. Umejenga afisi nyingi sana za machifu. Sana sana kule Matisi, umezijenga afisi kule. Maili tatu pia umejenga afisi karibu na mtakatifu Yusufu. Ulibai viti kwa shule ya sekondari ya Machewa, hata ukafanya harambe na kujenga domu. Uliwasaidia watoto wasiojiweza kule Mengo na Kinyoro, ukawapeleka shule za upili za bweni, wakiwemo Diana na Jacinta. Sasa wengine wamefuzu na wanaelekea katika vyuo vikuu. Omwami Joseph Pepela aliomuruki osi maendeleo na kuita ku administration kunyolambo kombare chiofisi Sabisana, Cheba Chief. Sana sana ema TC and the Maili Tatu, Karibuna and St. Joseph's. Wakula chindebe, usukulisia Machewa, wali Machewa Secondary was. Wakula arambe, wasi ombahila, anuluvu kusuluwa akayas. Uloma sakuli, edometi. Wasi ombahila edomu was. Wabukula, wabana bakenyalata, wama Mengo,
in the Kinyoro, Baba Ilaisi Somilo, Yani High School. Abano Balidana and Jacinta, Bonasa Isino, Babire Pachamu University. Kwa hayo uliofanya mazuri mengi, endelea kuyafanya na Mungu atakubariki na kuombea utapita mwaka utakapofika. Kwako nende kama kalinika akakoleta nende nika alakola kumusaba na kumusima ni kukunika akolile kumusaba kuliwele amuti ilako kumukono akabile chikurako orio mnomu anawefe. Nipoluwekeza tena katika ombi ya shukrani kwa mheshimiwa wetu Joseph Pepela kwa mazuri aliyofanya katika constituency yetu ya Saboti. Namuombea Mungu apate kumbariki na kubariki kazi yake aliyofanya, na pia amwezeshe, ampatie baraka, amwezeshe akaweze kufaulu wakati ukifika. We have really done a lot of projects that we cannot even count. Honorable Joseph Pepela, you are our next MP. We pray God to give you strength. We pray God to give you the potential. It is very bitter when you young people are broke and begging, but you want an opportunity to fix our brothers and sisters. Honorable Joseph Pepela, we wish you well, our incoming Saboti MP. You are very, very strong. Umefanya maendeleo mengi sana ambayo hatuwezi hesabu. Mheshimiwa Joseph Pepela, wewe ndiye mbunge wetu mtarajiwa. Tunaomba Mungu akupe nguvu na uwezo.